Serikali ya Marekani imetangaza vikwazo vipya dhidi ya jeshi la Rwanda kufuatia mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufuatia Wizara ya Hazina ya Marekani, Ofisi ya Udhibiti wa Mali za Kigeni imeorodhesha RDF kwenye orodha ya watu na taasisi waliowekewa vikwazo. Hatua hiyo inamaanisha mali zozote zilizo chini ya mamlaka ya Marekani zinaweza kugandishwa na raia au taasisi za Marekani haziruhusiwi kufanya biashara na taasisi hiyo. Maafisa wane waandamizi wa Rwanda walioko Kigali pia wamewekewa vikwazo. Marekani inawashutumu kwa kuchangia machafuko na ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wakati huo, OFAC imetoa leseni maalumu inayoruhusu kipindi cha mpito cha kusitisha miamala iliyokuwepo tayari ili kuruhusu shughuli zinazohusiana na RDF kufungwa kwa utaratibu. Vikwazo hivi vinakuja wakati mapigano yakiendelea katika majimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini, ambako Marekani inawatuhumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 AFC, madai ambayo Kigali imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Hatua hii inaongeza shinikizo la kidiplomasia na kiuchumi dhidi ya Rwanda, huku jumuiya ya kimataifa ikiendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kurejeshwa kwa utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mtu mmoja apoteza maisha kwa kuunguzwa na raia wenye hasira kali baada ya kutumiwa kuendesha vitendo vya kuchukua viungo vya uzazi kwa njia isiyoeleweka mjini Baraka, kata ya Kalenga Kaskazini, mkoa wa Kivu Kusini, Jumatatu Machi 2 mwaka 2026. Tukio hilo lilitokea baada ya kijana mmoja kujikuta amechukuliwa sehemu ya siri na mtumiwa huyo. Kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa miongoni mwa wakazi, inadaiwa kuwa kijana mwingine mzalendo wa kundi la Mbavu Mdogo aliripotewa kuchukuliwa kiungo chake cha uzazi katika mazingira isiyoeleweka Jumapili mosi Machi mwaka 2026 mnamo majira ya saa 1 usiku katika mvutano kwenye soko mdogo kwa Kolo. Baada ya tukio hilo la kurushiana maneno na mshakiwa, inasemekana alihisi mabadiliko yasiyo ya kawaida mwilini mwake kabla ya kudai kuwa amepoteza kiungo chake cha siri katika mazingira isiyoeleweka. Kufuatia matukio hayo, hali ya hofu imeibuka na sitofahamu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, huku wakilazimika kununua vipini ili kuvaa ndani ya nguo zao kwa kuepukana na hali hiyo ya kupoteza viungo vya uzazi. Kwa mujibu wa taarifa hizo, watu waliotuhumiwa walikamatwa na kupelekwa katika gereza linalodhibitiwa na wazalendo kabla ya kupigwa na raia waliokuwa na hasira kali. Vuguvugu la raia linalojulikana kama Simama MCS limelaani vikali tukio hilo, likitaja kuwa ni la kinyama na linaleta hofu ndani ya jamii ya mji wa Baraka na maeneo jirani. Viongozi wa vuguvugu hilo wametaka mamlaka za serikali kufuatilia kwa haraka na kwa kina ili kubaini ukweli wa tukio hilo pamoja na kuzuia kuonekana kwa taharuki. Wakazi pia wamehimizwa kuwa na uangalifu, kuepuka na kuchukua tahadhari katika mikusanyiko ya watu wengi, huku wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwa vyombo vya usalama.